Na hii nawaambieni ya kwamba ni dalili ya vitu vizuri vinavyokuja hapo mbeleni. Hatuna budi kuamini ya kwamba kesho hii Oparanya atabeba bendera ya jimbo la Western. Yeye ni mtu amekuwa mashinani, anajua zile shida zimekumba mkulima, anajua zile zimekumba wale wafanyakazi wa kampuni, na tuna imani atafufua hiyo kampuni. Magavana wengine huenda ikawa wameangalia kitu cha kwanza, heshima ambayo ako nayo kati ya magavana wengine, bidii ambayo anaipeana licha ya kwamba kuna majukumu ya gatuzi lake la Kakamega, anachukua nafasi kukaa na wao na kuwapangia ili kuweza kuinua uchumi wa maeneo ama gatuzi zingine. Tunataka kushukuru governors wote Kenya nzima kwa kuonyesha imani katika gavana wetu na kumpa nafasi ya kuwa mwenyekiti wa baraza la magavana kwa mara ya pili. Kwetu sisi kama watu wa Kakamega, hiyo inamaanisha kwamba gavana ni kiongozi ambaye amebalehe na amefikia wakati wa kuongoza hata Kenya nzima.